Bila shaka hujambo msikilizaji. Ni imani yangu kwamba majira kama haya sasa umekwisha kuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea kufuatilia simulizi yetu ambayo tumekuwa nayo kwa wiki kadhaa sasa. Ikiwa hii leo ndipo unaungana nasi katika simulizi hii, fahamu kuwa hii ni sehemu ya 10 na sehemu ya mwisho ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha, ambaye kwa sasa yuhai anamtumikia Kristo Yesu. Msikilizaji, katika sehemu 9 zilizotangulia za simulizi hii kutoka kwake Bwana Elias, tulianza naye tangu mwanzo akitueleza mengi kadhaa ambayo amekuwa akiyafanya katika ulimwengu wa giza. Kwako wewe ulianza kusikiliza simulizi hii leo, hii ni sehemu ya mwisho ya simulizi yake Bwana Elias. Kwa kifupi ni kuwa Bwana Elias Andrea Mshabaha aliingia katika matumizi ya nguvu za giza kuanzia mwaka 1993, wakati huo akiwa mdogo mno. Ndipo saa baada ya babu yake aliyekuwa mganga akaanza kumfunza, na hatimaye Bwana Elias akabobea katika masuala ya uganga na uchawi baada ya kurithi mikoba ya babu yake aliyefariki baadaye. Na hivyo Bwana Elias akawa mchawi na mganga katika ulimwengu huo wa giza, akaendelea kuutumikia hadi mwishoni mwa mwaka 2015 alipopata neema ya wokovu. Kwa kipindi chote ambacho Bwana Elias amekuwa katika matumizi ya nguvu za giza kuanzia mwaka 1993 hadi mwishoni mwa mwaka 2015, Bwana Elias amefanya mambo makubwa ya kishirikina kama tulivyokwisha kuyasikia katika sehemu zilizotangulia. Miongoni mwa hayo ni pamoja na utoaji wa ndagu, mauaji, utoaji ama kuharibu mimba, kuwafanyia watu mazindiko ya vitu mbalimbali kama fedha, mashamba na kadhalika, mbinu mbalimbali za kuangusha watumishi wa Mungu pamoja na kuharibu makanisa, ikiwa ni miongoni mwa mengi. Katika kipindi chote hicho ambacho Bwana Elias alikuwa katika matumizi ya nguvu za giza, ameweza kutembea maeneo mbalimbali hapa nchini pamoja na nje ya nchi katika bara la Afrika, akiendelea kutimiza majukumu yake kula alikokuwa akihitajika. Msikilizaji, pamoja na mambo mengine yote aliyoyafanya Bwana Elias, mpaka hii leo hakuna chochote alichofaidi katika ulimwengu wa giza mbali tu na hasara alizoambulia, ikiwa ni pamoja na magonjwa na kufilisika mali zake zote alizozipata wakati akiwa katika matumizi ya nguvu za giza. Lakini baada tu ya siku ile Bwana Elias aliyokata shauri ya kumpokea Kristo Yesu, mambo yake yote yalibadilika. Akaanza kupata mitaji na miujiza mbalimbali aliyoipata pasi na yeye kutegemea kwamba jambo kama hilo lingefanyika kwake. Mpaka tunavyozungumza kwa sasa mimi pamoja nawe, Bwana Elias yuhai anaendelea kumtumikia Kristo Yesu kwa uaminifu na kwa amani tele. Msikilizaji, ni kwa ufupi tu kwa yale ambayo yalikwisha kutangulia kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kusikiliza sehemu nyingine za simulizi hii ya kwake Bwana Elias. Na katika sehemu ya 9 iliyotangulia, Bwana Elias alikomea pale alipojaribu kutueleza sababu za makanisa au watumishi wa Mungu kuangushwa na mbinu mbalimbali wanazozitumia wachawi katika kuporomosha makanisa ama watumishi wa Mungu waliosimama. Na hii leo Bwana Elias tutazungumza naye akitueleza jambo hili kwa kina, wakati huo huo pia akitueleza namna alivyoanza kupata ufahamu kuhusiana na Kristo Yesu na hatimaye akaanza safari ya kukulia wokovu na hata kufikia akaokoka na kusimama kama hivi sasa. Msikilizaji, ungana nami katika mfululizo wa simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha. Jina langu naitwa Bosco Robert. Ikiwa una maoni, ushauri au simulizi, wasiliana nami kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836, kadhalika kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robert. Usisite pia kutuma maoni yako hapa studio katika nambari yetu ya simu 0765104103. Karibu hata tamati ya simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya mwisho ya simulizi yake Bwana Elias Andrea Mshabaha. Kuna watu mimi wananishangaa, wanasema kweli umeiacha kabisa hiyo kazi. Wengine wanapiga hata simu wanataka kutumie milioni. Wanaambia nikaamua kubadilisha mpaka na namba.
Okay. Unaona? Hata simu nika, yani kila kitu nilichokuwa nimekinunua kwa wakati ule nikaamua kukiuza na kubadilisha. Uliwahi kujaribu nguvu ya Mungu kwenye kanisa? Na labda uliwahi kuharibu makanisa pia? Ah, kwenye sehemu ya kanisa niseme sijawahi kuharibu kanisa. Ila tu naweza nikazungumzia kwamba tumewahi kusaidia azima, hilo niliongea kwa machungu, kwa sababu kuna watu hata wanapotoshwa. Kwa nakuja sana kutafuta dawa wanazoita mwanukolo. Siwezi nikaitafasiri zaidi hapo, ila kwa wanaojua zaidi watakuwa wameelewa mwanukolo. Maana yake wawe na kibali zaidi kwa waumini. Zile dawa kweli mimi nimeuzia sana. SMA wanzia ikwepo. Kiuhalisia tu mimi naongea. Huwa wana imani sana za waganga. Hawamwamini Mungu anayemtumikia. Hali halisi ni hiyo, kwamba imani za kwao wameziendekeza kwa waganga. Na ibada zao wanaziendesha kupitia madawa ya kienyeji. Nasema tu hali halisi. Kwa sababu na nina ushahidi, nimetibu watu na tiba zao tulikuwa tunazifanya usiku. Wanakuja na mipikipiki yao po, wanafika pale wanachukua dawa. Ile dawa unakuta sasa ule ubani anapovushia na ile dawa imechanganywa na ule ubani. Sasa ule moshi unainamisha ufahamu wa watu wote waliomo mle. Uwezo kamnasua kumtoa mle kumhamisha sehemu nyingine. Hizo kazi nimefanya, ila sikuwahi ku, ila kipindi niko mkuu nimepewa mwenyekiti vitengo ambavyo vilikuwa vinasimamiwa. Kulikuwa na vitengo vya kwenda na haribu, wanaenda wanasimama njia panda wanasubiri kufarakanisha yale. Walikuwepo watu ambao katibu ndio alikuwa anahusika nao, anawaagiza. Mimi nilikuwa nimletea wa ripoti na mtawamli kwamba kafanyeni hili. Akishaleta ripoti, kile kitengo cha kuharibu makanisa kilikuwepo na tulishawahi kupoteza watu watatu kwa namna hiyo. Walienda mahali tuseme ilikuwa ni Dar es Salaam, kuna kanisa walienda kulivamia, wakaingia mazima hawakutoka. Lile kanisa sidhani kama walijua kwamba kuna watu walikuwa wameingia pale, maana maombi ndio yaliwaua. Unaona? Kwa hiyo hata nimejifunza vitu vingi tu, hata wanapoomba maombi afe kwa jina la Yesu, kweli huwa vinatendeka vitu vikubwa sana. Ila anayeomba anajua tu kana anapoteza muda. Lakini kuna vitu ambavyo huwa vinatendeka vikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Na huwa mambo makubwa sana yanaharibika. Manake mikusanyiko ya uchawi wanapokuwa wamekusanyika kwenye vilinge vile, mtu akaanza kuomba kuharibu vile vilinge, au mtu akaanza kuomba manake kupiga, manake maeneo halisi kama sehemu unakuta wachawi labda wa hapa wao wanateua ulimwembe, kwamba tutakuwa tunakutania kwenye ulimwembe, ila mpaka liwe maeneo ya shuleni au ofisi zote au makanisa yasiyo kuwa na nguvu ya Mungu. Nakuta wanatenga kanisa fulani ambalo halina nguvu ya Mungu kufanyamo vikao vyao usiku. Unaona? Ndivyo hivyo wanafanyamo vikao. Sasa si hakuna Mungu pale. Wanaingia, wanafanya mambo yao kama ni nyama. Na hiyo ilishatokea, kuna kipindi tulikuwa tunaenda tu hata sisi wao tunaenda kukaa, kuna kanisa moja kwimba kabisa huko inaitwa Ibindo. Tulikuwa tunaenda kule, ikafika sehemu wakaamua sasa kwa wanaacha tu, maana yake mnapoenda kule mnafanya na mashalehe. Ng'ombe zenyewe tulikuwa tunachukua tu. Naweza kukuta hata mtoto ana kijana anachunga, inachukuliwa tu ng'ombe naenda kutengenezwa mboko. Na hajui kwamba amepoteza ng'ombe, atatafuta mno, hata baada ya siku mbili atagundua na atatafuta mno hata iona. Inakula nyama nyingi. Kwa makanisa ya watu, yani unaingia tu mnatengeneza mambo yenu. Kishamaliza mnaondoka. Lakini makanisa ya kiroho ni vigumu, ni vigumu. Okay, hebu hapo umezungumza neno kubwa sana. Kinachoua makanisa mengi yasiwe na nguvu ni nini? Labda niseme kwamba kinachoua makanisa mengi yasiwe na nguvu
tuseme ni nguvu hii ya uchawi. Mchawi ana mambo mengi sana, na mchawi hana muda wa kupoteza, na utendakazi wa mchawi wa ni mchana. Na mchawi ana siri kubwa sana katika maisha ya wanadamu. Hata unavyotembea mchawi anakusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu anakuwa na ile roho inayokutambua kiundani zaidi. Anakuchunguza kwamba huyu ni mtegea mtego gani, ili aweze kumwacha Mungu aliyenaye ni haribu hatima ya maisha yake. Kwa anachokifanya pale, akiona kila njia ya kukuangusha kiroho imeshindikana, anaweza katumwa mtu kuja kuokoka kanisani. Sasa akifika mahali pale, akakuta moto wa msimamizi wa kanisa umepoa, lazima kanisa alisumbue. Manaka anapokuja, hata kuja yeye kama yeye, lazima aje na mapepo zaidi ya 60, ambao yale maroho, kama hakutakuwa na nguvu ya kuziondosha zile roho au manake akikanyaga mahali, yale mapepo huwa yana akili sana, anaweza akajua hapa hatutaweza, yakamrudisha karudi nyumbani, asikanyage hata mlangoni. Lakini yakishajua hapa tutaweza, yanamuingiza kanisani, anaingia. Ila sasa unaweza yakajua kwamba tutaweza, yakamuingiza kanisani, baadaye mhubiri akaja kusimama, akasimama na moto wa ajabu, labda Mungu akaamua kujifunua kwenye kanisa lake, yule mtu utasikia tu anapiga kelele. Maana yake sasa yatarudi, lakini yataenda kuadhibiwa sana. Ndio maana mengine wao yanalalamika sana, tutaenda tukauawe, maana tulitumwa kuja kumuua huyu. Kwa mchawi anachokifanya, anatumia binti. Kama wewe ni kijana, yule binti anakaa na wewe na mazoea, kwa sababu tumeumbiwa udhaifu, lazima utaingilikana tu kwa mwanamke. Na anaweza akamwangalia mchawi binti anayesali mahali pale, na akawa ni mwimbaji wa kwaya, ila hayuko serious kiroho. Manake wote wanaoimba kwaya sio wako serious kiroho, au wanaoabudu waeti kwamba wote wako serious kiroho. Kuna wengine wapo kwapo tu kanisani. Anatumiwa huyo. Sasa yule binti, lile liloho litacheza na ufahamu wa akili yako, kwa sababu namjua, lazima atakuwa na mazoea ya ajabu na wewe. Kinachotafutwa ni kudidimizwa imani. Manake unaonekana unapoomba nguvu yako inasumbua vikao vyao. Watatafuta namna ya kuhakikisha kwamba wakishindwa kabisa, yani wakaona kabisa hapa imeshindikana. Kama wanawake wanaweza wakatengeneza mafarakano na penyewe ikashindikana, sasa wanaweza wakakugombanisha na yule unayefanya naye huduma, akakuchukia bure au wewe ukamchukia bure. Yani kikaingizwa kikwazo. Yani mchawi ana mipango kubwa ambayo inahitaji msaada wa Mungu mkubwa. Kwa hiyo ndivyo hivyo kinachosababisha, unakuta mpaka wachungaji wanaanguka kiroho. Linaweza, unaweza kuanzisha kanisa, wakaona huyu ana nguvu ya Mungu sana. Sasa huyu mtego wake, lile liloho lilomo ndani ya mchawi likamtambulisha kwamba huyu mchungaji ukimpelekea kabinti kamevaa kimini, tayari anaanguka. Anaandaliwa msichana mzuri kabisa, anavishwa jini mahaba, linakuja linaabudu siku ya kwanza, utalipa cheo. Shalipa cheo, siku linakuvagata ofisini kwako, imevaga kimini hapo, liko uchi. Mchungaji uzalendo utakushinda, utaanguka na tayari wameua kilo ulicho nacho. Manake kule watasherekea, yani unavyofanya huku wenyewe kwa mtandao wao umeshika tayari. Utaona wameshashangilia na kusha. Usiku wanakuja na kufanya mambo yao. Wanaharibu kabisa. Utaomba mno rehema mbele za Mungu. Mungu ameshasusia. Tayari na huyu ndio shetani mwenyewe ameshawakilisha mawaidha kwa Mungu wako. Manake tayari mbinu ya mchawi imepata nafasi. Kwa hiyo hata wachungaji unaoona wameanguka kiroho.
wasipoangushwa wanawake wanaangushwa mafarakano, wasipoangushwa mafarakano wanaangushwa na mafarakano ya uongozi wao, viongozi kwa viongozi. Kwa shetani anawatumia wachawi kwa namna kubwa sana kuhakikisha kanisa la Mungu lisiende mbali. Kanisa lililofumuka wakati ule mimi niko kwenye kile chama ni kanisa la, kwa kweli huyo mzee alikuwa amepambana sana, alikuwa anaharibu sana mitandao ya kichawi. Ikafika sehemu alipozeeka wakapata upenyo. Kwanza alianza, ndio alianza kabisa Mwanza akaitikisa. Hawa wachawi wakaona kwamba hawa watu wanataka kuiharibu Mwanza, kuingiza neno la Mungu kwa nguvu, wakawafarakanisha. Kafika hivyo nenda wapi wapi, imani zikashuka. Lakini aliinuka sana, aliinuka sana. Ameenda alipozeeka wakapata upenyo. Kwa sababu waliutafuta mtandao, wakajua huyu mtu ataharibu kabisa nguvu ya kazi yetu, wakaamua kuzalisha vitu. Sasa hivi yani kila kunapokucha mchana napanga mipango. Nataka ukiona sasa hivi ni ya sheria tu. Sio ya Mungu, ni ya sheria. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwamba mbinu za mchawi ni kubwa. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa yule mchungaji. Niseme tu kwamba unajua watumishi wengi, kwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka na lile kanisa. Kiuhalisia tu kwamba nguvu ya Mungu haikuwa mbele, kile kilikuwa kinatendeka tu ni kini macho kile kile. Manake enzi zile hata mimi sikuwa nimeokoka, lakini ninachokisema hali halisi kwamba ni nguvu tu za ufalme ule ule wa shetani. Wanaamua tu kulitumia neno hili hili la Mungu, lakini nguvu inayotendeka mahali pale sio sahihi. Namjua sana huyo mchungaji, na kwanza historia yake ninayo sana. Mwenye kanisa hilo, wachawi walipokaa walitafuta namna. Alianzilisha kanisa, alitoka akaenda kusoma. Najua sana historia hilo kanisa, maana kwa bado niko kwenye kile kile chama. Sasa alipotoka kwenda kusoma, wakaamua waboreshe wachawi, waharibu kanisa, watengeneze mitandao yao. Manake akaandaliwa mtu ambaye anatokana na ile nguvu isiyokuwa ya Mungu. Sikupenda sana mimi niongeleze, ila hali halisi tu ya kwamba mahali pale hakuwa na Mungu. Labda aliyetoka, aliyeanzilisha, ndio alikuwa amesimama vizuri na Mungu. Safari yako ya kutoka huko ulikotoka, tumezungumza mambo mengi sana mpaka umefikia hapa leo tunazungumza na umefunguliwa huko vizuri. Ikoje? Hebu tuambie safari yako sasa ya kutoka huko kote ulikotoka mpaka leo tuko hapa tunazungumza mambo haya. Labda niseme kwamba cha kwanza namshukuru sana Mungu, na ninashukuru sana kanisa la Ukombozi kuwepo, na ninashukuru sana jitihada za watumishi wa Mungu walioniombea na waliosimama na matatizo yangu na kunitoa kule. Vile vile ninarudisha shukrani na hata kwa huduma hii kuwepo mkoa wa Mwanza. Pasipo mahali hapa nisingefunguliwa. Na ninapenda tu kusema kwamba na hata Watanzania wote au watu wa Mwanza, tuseme watu wa kanda ya Ziwa nzima, tumepata neema ya ajabu sana. Ni neema isiyokuwa ya kawaida, tena yenye utisho mkubwa. Manake mimi historia yangu kwa kweli ni kwa kuwa nimefikia sasa ilikuwa ni kubaya sana. Lakini Yesu Kristo amenibadilisha na nimeona uzuri wake. Hatua ya kwanza kwanza amebadilisha maisha yangu. Na heshima yangu imerudi kama ilivyo. Japo kule nilikuwa natumika kwenye ufalme mwingine, lakini heshima iliyorudi sasa hivi ni ajabu mno. Tangia nikanyage mahali hapa nimeona nguvu ya Mungu ikinilinda. Nimemwona Mungu akinifungulia malango ya kupata baraka na kupata mafanikio. Na ndio maana Jumapili iliyopita ile nilikuja hapa nikanunua vitabu vingi, manake nikaongeza maarifa mengi. Ile Mungu ambaye amenitoa kule na kunifikisha mahali hapa nilipo, niendelee kumjua zaidi.
Na kilicho nifanya kununua vitabu ni kwa sababu nijifunze mambo mengi. Na nimevisoma vile vitabu, nimeona vitu vingi vilivyo kuwa vikitendeka, vinavyo tendeka kwa Mungu, na kule tukua tukivifanya vile vile. Mfano, nilikuwa nasoma kitabu cha nguvu ya kuvunja madhabahu za ukoo. Kuna vitu nimeviona mle, nikaona kabisa yani mafunuo ya nabii baba yetu B.G. Malisa. Kwa kweli Mungu anamtumia kwa mafunuo makubwa, manake siri kubwa za wachawi anakuwa anazifahamu. Na anazialika wazi, anaziweka wazi. Manake, yani manake shetani anamzalilisha wazi. Na ndivyo hata mimi nisema, ipo siku kama Mungu atanipa kibali, na mimi nitakuja nimzalilishe shetani. Kwa maana na mimi nimetumika miaka mingi nikiwa kule. Lakini kingine ninamshukuru Mungu, hasara ambazo nilikuwa nimezitoa upande wake naziona zinaanza kurudi kama Mungu anavyopanga. Maana sasa hivi siwezi nikalaumu nikasema kwamba maisha magumu, hapana. Mungu ametenda mambo makubwa na milango inafunguka kila leo. Mfano naweza nikazungumzia Jumapili niliyokuja ile tukaonana tukazungumza. Nilitoka nikaenda kupata miujiza, nikauziwa meza ya kufanyia biashara, nikauziwa na basikeli. Kwa kweli ni miujiza ambayo nilikuwa sitegemei kwamba nitaipata. Na meza zile za kufanyia biashara kwa kule tuliko sisi Katoro zina gharama sana. Nauza kuanzia 300,000, 500,000. Lakini nilipata meza tena nzuri yenye kiwango kizuri kwa muujiza sana. Nilipata meza kwa thamani ya shilingi 20,000. Yaani ni kitu cha ajabu mno. Na nilimshukuru Mungu. Japo wengine walisema umeenda kusali mbali, hasara, nauli. Nikasema mimi nilichokifanya, nilichokifuata ninakijua, kwa sababu nilipofikia hapa ni kwa sababu ya madhabahu ile ya ukombozi. Kwa narudisha tu shukrani na hata kwa watu wote watakaosikia ushuhuda huu kwamba Mungu huyu tunayemwabudu ambaye anatangazwa na baba yetu Nabii B.G. Malisa ni Mungu wa uhakika, na mambo anayoyatenda, ila kikubwa ni kusimama sana kwenye maombi. Unapokuwa unaomba kama kichaa, watu wakajua kwamba hapa kuna muombaji. Unajua kuna maombi mengine watu wanakaa wafunguliwa kwa sababu hajui kujisimamia. Lakini mimi vile vile nimejifunza kwa sababu nimetumika kwenye ufalme ule, najua kuipiga mitego ambayo nilikuwa naitumia hata mimi vile vile. Maana yake shetani hakuna kipengele ambacho sikijui. Nikiamua kuomba maombi ya kukomboa jina langu, ninayafahamu kwa sababu najua jinsi majina yalikuwa yanaingizwa kule. Jinsi kila mwaka wanavyopanga kuua watu. Jinsi zinavyofungwa riziki za watu. Jinsi wanavyoharibiwa watu ndoa. Kwa nikiamua maombi ya aina yoyote nayaweza. Mungu anapokuwa amenitia nguvu kwamba omba kwa namna hii. Kwa sababu mitego yote ya shetani ninaifahamu. Na ndio maana nimeamua kutumika kwa Mungu. Kwa sababu hakuna kitu nitakacho kihofu sasa hivi. Na nimemwamini Mungu aliyeniokoa. Nina imani naye na amenitendea mambo makubwa na nazidi kufungua milango mikubwa. Lazima niendelee kumtumikia maisha yangu yote. Ilikuwa kwaje mpaka ukaokoka ukaachana habari ya uchawi pamoja na uganga? Aniseme tu kwamba ni mafunuo ambao labda nilikuwa natokewa. Kwanza ilikuwa ni ngumu hata kama nilikuwa natokewa na mafunuo, lakini Yesu alivyokuwa akijitokeza kwa njozi sikuamini. Lakini ni magonjwa ambayo yalisababisha paka nimwamini huyu Mungu. Tofauti na kwamba shawahi kuona ndoto hiyo niliyokuelezea kwamba Yesu nilimuona anateswa msalabani akasema mbona unaniuzi, lakini sikuijali, na nyingine tena sikuijali. Lakini nilipojikuta niko kwenye hali ya magonjwa, nadhani hata mwili wangu kuna makovu ya hayo maupele ninayosema kwamba nilikuwa nimeugua mpaka nikavimba mwili ukaona unatumbuka majipu. Kwa ndicho kilicho nisababisha nilipoupata ule uzima. Maka waganga na waganga wenzangu walijaribu kunitibia kashindikana. Ila nilipojisalimisha kwa Yesu nijikuta amani, uponyaji nimeupata. Na tangia kipindi hicho kwa kweli namshukuru Mungu sikuwahi kuugua tena mpaka leo. Kwa hiyo ni miaka sasa
ni mzima tu hivi. Kiujumla ulitumika kule katika ulimwengu wa giza kwa takribani miaka mingapi? Anisema nimeanza kule 93 mpaka 2015 16 sita hiyo ndo nikapata neema ya kuokoka katikati hapo. Neno la mwisho sasa, na hebu ambie watu wengine neno la mwisho kwa jinsi ambavyo jinsi ulikuwa na leo umefikia hapa, waeleze ulikuwa ni nani na leo umefikia hapa tulipo tunazungumza. Kiuhalisia mimi kwa kweli nimetumika sana kwenye, labda niseme tu kwa watu wanaonisikiliza, kwa watu watakaonisikiliza kwamba nilitumika sana kwenye ufalme wa giza ambao ni ufalme wa kichawi, ufalme wa shetani tuseme hivyo, kwamba nimekaa sana, nimefanya mambo makubwa ya ajabu, siwezi nikasema ni mambo mazuri, na hayakunisaidia kwa sababu ilifika mwisho yakafeli. Labda napenda tu kusema kwamba yoyote anayemwamini mganga huwa naweza nikasema anapoteza muda, kwa sababu kwa mganga hakuna msaada wote. Msaada mkubwa uko kwa Yesu Kristo, ambaye leo ninaongea kwa ujasiri na najivuna kwa sababu yeye amenisimamia na hakuna nguvu itakayoweza kupenya katika maisha yangu. Na labda kusema tu kingine kwamba walioko Dar es Salaam, walioko hapa Mwanza, walioko Ngasamo, walioko hata Nyangiri ambao ishawahi kuwatibu, ningependa tu kusema kwamba Mungu awarehemu, wamjue huyu Mungu niliyemwamini mimi. Na ninazidi kuwaombea Mungu awanasue watu wote niliowaunganisha kwenye nguvu za giza. Manake unapowachanja watu chale, manake umewaunganisha kwenye ufalme wa mateso. Ule utajiri huwa una maana, manake ni utajiri wa mateso. Na ninapenda kuwasii tu hata wakina mama wanaoenda kutafuta mimba kwa waganga wa kienyeji, manake wanaenda kupandikizwa mapepo wale watoto. Ndio maana unakuta mwanamke anazaa mtoto anasumbua familia, umalaya unakuwa ni yani umalaya wa kupindukia. Yani kumbadilisha kimavazi haiwezekani, kwa sababu yani ni mtu ambaye amepandikizwa kutoka kwenye roho za majini. Manake majini anavyofaa ndivyo na yeye atakavyoishi hivyo hivyo. Na vitendo vyake unakuta ile roho ya asili ya umalaya amezaliwa naye. Manake ninavyosema wakina mama kwamba wanapoenda kwa waganga zile mimba wanapo, manake mganga ana asili moja, anaweza tengeneza dawa kalala na jini au kalala na limsukule, yule utakaye mzaa lazima atasumbua familia. Na matatizo makubwa lazima yatokee kwenye familia. Maana yake matatizo yale yatakapotokea, chanzo ni nini? Kilo ulichoenda kukitafuta kwa mganga, mtoto atakuwa haambiliki ashikiki, atakuwa ni mtoto wa kuzurula tu. Yani ndio maana leo nakuta familia nyingi watoto hawashikiki, hawana hata ile hekima, kwa sababu mimba nyingi zimekuwa ni za kutoka nje na utaratibu wa kimungu. Kwa tu uligundue kabisa hali halisi, hata hapa duniani tunapokaa, tunakaa na binadamu waliotengenezwa na Mungu asili, na tunakaa na binadamu waliosababishwa na wachawi na waganga. Manake wametokana na maagano ya uchawi, haupo mkono wa Mungu kabisa pale. Kwa mimi ningewasii tu kwamba Mungu awatie nguvu, wajifunze kupitia ushuhuda huu, wabadilike, wasimtegemee mganga wa kienyeji, wamtegemee Mungu ambaye anaweza kubadilisha historia ya maisha yao. Na tena naamini kabisa kwa wale wanaonisikia, mahali salama kabisa kwa mkoa Mwanza tumepata neema kubwa sana. Mimi nasema Mwanza kuna neema kubwa sana kupata nabii anayefungua matatizo ya watu, anayebadilisha historia za maisha ya watu. Ni neema ya ajabu mno, niseme kwa kanda ya ziwa ndio mahali hapa tu ambapo ni mahali salama.
ningependa tu kuasi wote watakao nisikia kwamba wamtumikie Mungu, na waje wanaposikia vipindi vya kufunga na kufunguliwa, vipindi vya darasa Jumapili, wahudhurie kwa ajili ya kuja kufunguliwa. Na maoni yangu mtumishi kwa wasikilizaji wote. Tangu uokoke uliwahi kukutana na watu labda waliwahi kukuomba msaada wa kuweza kuwasaidia labda kupewa kuwapa dawa na vitu kama hivyo? Ah, tangu niokoke kwanza nishawahi kupigiwa simu nyingi tu Dar es Salaam. Lakini nilishindwa kuzipokea simu, ikabidi niandike ujumbe wa message. Kuna wimbo mmoja wa mwimbaji mmoja anasema nimehama mtaa, nimehamia mtaa wa Teule. Ilibidi niandike tu message kwamba sasa hivi kwa shetani nishahama, nimehamia kwa Yesu Kristo. Nimehama. Kweli nimehama, nimehama. Wambie nimehama, nimehamia mtaa mwingine. Wambie kweli nimehama, nimehamia mtaa mwingine. Nimehama kwa shetani, nimehamia kwa Bwana Yesu. Wewe nimehama kwa shetani, nimehamia kwa mkombozi. Sitaki mchezo, alinipia, aliniokoa, nimehamia kwake. Kuna watu waliandika message nyingine za kunicheka, na wengine wakasema nimechanganikiwa. Lakini nikwambia, ikabidi sasa waliokuwa kinitumia message ibidi nimpigie simu mmoja mmoja. Lakini nikajikuta, unajua napohama sehemu, nikajikuta nakutana na tuhuma za kwamba kumbe ulikuwa unatudanganya, unatuibia hela zetu. Sasa kama ulikuwa unamwamini huyo Mungu wako kututengenezea dawa, mbona umemwacha sasa hivi? Nikawaambia tu wote tulikuwa tunadanganyana. Manake kama ni ufahamu wote tulikuwa tumefungwa. Sasa kama umeligundua kwamba nilikuwa nakudanganya, basi nakuomba umfuate Mungu sasa niliyemwamini. Niliweza kuwajibu wengine namna hiyo, wengine hata wakakata mawasiliano hata ya kuongea na mimi. Nakumbuka kuna tukio lilitukia hapa walipokuwa waking'ang'ana hapo Mwanza kuung'oa mti ambao ulikuwa barabarani. Napo walikuwa wananipigia sana simu kwamba unaona sasa uchawi ulivyo huko Mwanza, nyinyi ni wachawi sana. Nikamwambia mimi hizo habari nishahamako kabisa. Kwa hiyo nishakutana na hizo simu, nimekutana na wenye message, nikawajibu kulingana na Mungu niliyemwamini na nikawahabarisha. Na vile vile ikabidi nirudi mahali nilipoanzia uganga. Ndipo nikarudi kusimama na wokovu mahali pale. Nimeshangaza na pale watu wengi walibaki na maswali ya kuulizana, kweli huyo ameamua? Wengine wakasemezana kwamba huyo alikuwa ni mtapeli. Nikasema ruga zozote zitasemwa, ila mimi nitasimama hapa hapa nilipoanzia nguvu za giza kuzitumikia, ili niuzirishe wokovu wa Mungu na mahali hapa hapa nimtangaze Mungu niliyemwamini. Kwa hiyo niliamua kusimama pale, wakasema ya kwao, na nikakaza mwendo kuendelea na wokovu. Unajua nimejifunza vitu vingi sana, na nina mambo makubwa sana ambayo sasa huwa nayafanya katika maombi, kwamba Mungu huyu niliyemwamini kumbe ni Mungu ambaye kwa muda mrefu wa Tanzania wengi tulikuwa tujajua siri za Mungu. Ila tunashukuru sana kuwepo kanisa la Ukombozi, limetufungua, limetutoa mahali pa utumwa. Manake wengi tumeamini majini ambao ndio yanaitwa mizimu, kwamba babu yangu alikuwa na matendere, babu yangu alikuwa na hiki. Lakini nashukuru sana Mungu kwa sasa hivi na kwa leo hii. Kwanza amenibadilishia sana historia ya maisha yangu, na nimekuwa ni mtu wa kuishi na furaha. Nimenunua na kitabu cha nyota yangu ing'ae. Nimekisoma, kimenifundisha mambo mengi, na hakika ninajivuna kwa sababu mimi ninajua nyota yangu imeng'aa tena. Haina giza wala haina shuka lile jeusi la shetani. Maana unajua ukiwa kwenye ufalme unanunua lingo jeusi,
nunua manini, nunua mashanga. Yani unakuwa umevaa vitu vingi vya ajabu ambavyo vinakupotezea muda. Na ninawashauri tu mimi ambao wanaambiwa kununua mashuka mekundu, meusi, mala mabangiri, mala meupe, waachane nayo kabisa. Waite damu ya Yesu itawafunika, na damu ya Yesu itawaosha. Kwa kweli nashukuru sana hata kwa wewe pia kunipa nafasi na kibali kama hichi cha kuweza kuzungumza na Watanzania wengi. Naamini mahali popote walipo watakaposikia ushuhuda huu watakimbia mara moja mahali hapa pa Ukombozi. Na kikubwa zaidi, hata jina linajitambulisha, Ukombozi, manake wanahitaji kuja kukombolewa zaidi. Na ninashukuru Mungu kwa hatua nilizoanza nazo hata za kimaisha. Nimeanza na kusukuma troli, leo hii nauza, nina biashara ya mifuko hii ya Lambo, inaniingizia hela. Nashukuru tu, na mimi nilichukua jina hapa nikasema kila ninachokinunua nakiandika upako anayosi. Kwa hiyo chochote nilichokinunua ukifika Katoro utakutana kimeandikwa upako anayosi. Kwa hiyo waishafika mpaka mahali wameshanibadilisha jina, wananiita upako. Kwa hiyo upako. Kwa hiyo nashukuru sana na mafunuo ya baba. Kweli kuja kujitoa na sadaka ya kujiunganisha. Jumapili niliokujaga nikatoa sadaka ya kujiunganisha. Na ninaomba zaidi wanao, yani hata kama anapata kidogo, basi alizike nacho, ila muombe Mungu afungue kikubwa zaidi. Ila siri kubwa nilishaigundua, baba yetu anapenda kuiongelea sana Biji Malisa, kwamba siri kubwa ya kufanikiwa ni utoaji. Kwa kweli mimi nimejifunza kwenye swala la utoaji, ndio maana natoka Katoro na kuja kuabudu mahali hapa kwa gharama nyingi, na ninakuja nimetenga hela ya kutoa sadaka na fungo la 10. Kwa hiyo hilo nawasihi, na walioko mbali wanaonisikiliza, haijalishi yuko Bukoba, haijalishi yuko Msoma, nauli sio kitu, manake fedha na dhahabu ni mali ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anapokuja mahali hapa, cha msingi hasa atoe tu ile sadaka, iombee kwamba sadaka hii ninaposafiri nayo, ninaomba Mungu izidishe mara 100. Mimi kwa kweli nilipokuja Jumapili iliyopita nikaendelea kujiunganisha na madhabahu, nikapata hiyo miujiza ya kupata meza, manake meza kule zina gharama, nikapata na baskeli, na yenyewe nilinunua 40,000 baskeli bado mpya ambazo zinauzwa 160,000. Kwao ni miujiza ambayo niliona kwa siku ile, na bado Mungu anaendelea kunitendea miujiza mikubwa zaidi. Kwa nawashukuru sana Watanzania wote, na nashukuru Redio ya Ukombozi na watangazaji wote wa Redio ya Ukombozi. Namshukuru hata babangu kuanzisha huduma hii mahali hapa na BBG Barisa pamoja na mama mchungaji. Waendelee kutuombea, na sisi tutaendelea kuomba kwa ajili ya kanisa la mahali. Kwa majina mimi naitwa Elias Andulea Mshabaha. Nilisema ni mzaliwa wa Mwanza Nyakato, ila nimelelewa Kwimba, na ndiko tuliko kwa tumeenda hata jana kwenye mazishi kumzika mzee ambaye sasa ndio alikuwa kiongozi wa hiyo kambi. Ndio jana na yeye mpata mauti, lakini Mungu tu kwa kweli amkumbuke, manake sina uhakika kwamba mzee atakuwa yuko mahali salama. Yule mzee amekufa bila kumpokea Yesu Kristo. Ndio. Ndio, yani amepewa tu hizi imani zetu hizi za hapa na pale. Lakini naamini kabisa hayuko mahali salama. Pamoja na kuzikwa na heshima zote. Kwa kweli nikasema labda Mungu alikuwa na mpango kwanza nimzike huyu mzee ndio nitoe ushuhuda. Yeah.
Elias, mimi nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, pia bila shaka ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu ametukutanisha hapa tumezungumza, na hii ni kwa ajili ya kuweza kujenga ufalme wake kwa watu wengine pia waweze kuamini kama jinsi ulivyoamini na mpaka sasa leo umesimama. Amina. Na mimi nashukuru, kwanza nashukuru kuwepo na redio hii ya Ukombozi, na ninashukuru sana kwa sababu kile tunachokiamini, labda niseme tu kwa Watanzania wote, haijalishi yuko wapi anayesikia ushuhuda huu, kwamba Mungu huyu tukimwamini tumtafute kwa bidii. Asante na Bwana akubariki sana. Amina. Amina. Ukombozi. Ukombozi. FF. Nimehama wambie. Wambie kweli nimehama. Nimehama mie. Yes, sema kweli nimehama. Nimehama wambie. Oh, wambie nimehama. Nimehama mie. Wambie na wenzako. Nimehama wambie. Wambie kweli nimehama. Nimehama mie. Nasema nimehama. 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 Posa msikilizaji, tunatamatika hii leo na tunafika ukingoni kabisa mwa simulizi hii ya Bwana Elias Andrea Mshabaha, ikiwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi yake Bwana Elias. Katika mfululizo wa sehemu ya simulizi yake Bwana Elias vyote vilivyotangulia hata hii leo tamati yake, ni imani yangu kuwa kufuatia simulizi hii kuna wazo jipya uko nalo akilini mwako. Msikilizaji, bila shaka kufuatia simulizi hii ya Bwana Elias tumekwisha kugundua kuwa pamoja na faida za muda mfupi za matumizi ya nguvu za giza, lakini mwisho wake ni mauti na hakuna faida kamwe. Hebu chukulia mfano wa Bwana Elias. Pamoja na mali alizokuwa nazo, fedha, majumba na kadhalika, lakini ilifikia wakati mipango yote ikafeli na hakuwa na kitu kingine kipya mbali tu na kumtegemea Kristo Yesu aweze kusimama pamoja naye. Bwana Elias, baada ya kutambua jambo hilo kuwa hakuna faida katika matumizi ya nguvu za giza, aliamua kukata shauri na kugeukia uso wa Kristo Yesu ambaye aliweza kumwokoa, na hata hii leo Bwana Elias yu mzima wa afya njema. Msikilizaji, wokovu ni chaguo lako. Unaweza kaamua kumkiri na kumfuata Kristo Yesu na kuishi katika mapenzi yake ama la. Yote haya yanabaki kwako. Tafakari maneno haya kisha chukua hatua. Kwa hatua hiyo ni kushukuru kwa kuwa nami katika mfululizo wa simulizi hii ya Bwana Elias, ikiwa leo ndipo tumetamatika katika simulizi yake. Usikose kuungana nami katika muendelezo wa simulizi zingine zijazo kupitia hapa hapa Ukombozi FM. Ikiwa una maoni, ushauri au na simulizi, usisite kuwasiliana nami kupitia nambari yangu ya simu ya mkononi ukianza na alama ya kujumlisha kisha 255 744 937 836, kadhalika kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Bosco Robati. Bwana Yesu Kristo awe ngome yako na kinga yako kwa kipindi chote utachokuwepo hapa duniani, na kuhaga kwa sasa, tukutane wakati mwingine.